Ya leo tunaita 7 na tumefutarisha. Okay. 7 dada yake Dula Makabila au? Mwenyewe pia dada yake Dula Makabila. Hongera sana. Asante. Alizaliwa na dada zake wazuri. Mbona Dula mbaya? Mzuri yule. Mzuri. Ndio maana anagombaniwa. Kumbe? Siwezi anagombaniwa. Nikizaliwa mimi anafuata yeye. Okay. Hongereni sana kwanza kwa kuwa na familia yenye upendo, kwa sababu tumekuwa tukiona mnasapotiana, lakini pia mawifi zenu nyinyi mnakuwa marafiki sana wa mawifi zenu. Japo mimi na mawifi zangu bembe. Kweli? Hivi kwa sasa hivi una mawifi wangapi? Kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi bado kwanza hatujaletewa. Mpaka nikiletewa. Okay. Mimi kwangu nimelipokea vizuri kama mdogo wake Nasiwa, kwa sababu ndoa ni jambo la heri na ndoa ni jambo kubwa. Kwa hiyo nimelipokea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo kamaliza 7, tumefutarisha watu kama hivyo, watu wamejumuika, wametuitika. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, jambo zuri na limeenda salama. Nasiwa anaingia kwenye ndoa changa baada ya kuachika kwenye ndoa yake nyingine. Kwako imekupa elimu gani? Ameachika, haijapita mwezi, kaolewa tena. Mimi imenipa elimu ya kutokata tamaa. Kwa sababu kuna wengine wakiachika wanajipa ile mimi sishachika, sitaki tena kuolewa. Utafahamu. Lakini hiyo inakuwa sivyo, kwa sababu ndoa kila kitu na Mwenyezi Mungu anapanga. Kwa hivyo mimi nampa pongezi na Mwenyezi Mungu amjalie tu katika ndoa yake. Umeolewa mke wangapi? Mimi najua mmoja tu yeye. Kama familia mtakuwa tayari kuongezewa wengine kama dini na hatutaki. Hataki? Kwa nini sasa? Ukiweza tuwezi. Kwani ubaya kwa? Ukiweza tuwezi. Wewe ukiweza mbaya. Bora peke yake. Okay. Naamini wewe unamjua Dula Makabila kumzidi hata Amina, kwa sababu wewe ndio mmefatana, kwa hiyo mmekuwa mkipiga story sana nyewe wawili. Hivi Dula ana watoto wangapi mpaka sasa? Hana mtoto. Hata mmoja. Bado hajajaliwa. Na kwenu Dula ni mwanaume peke yake au mpo wengi? Wapo wengi wanaume? Tuko 4. Tuko wanaume wako wawili. Wawili. Dula ndo mkubwa kwa wanaume. Yupo kaka yetu wa kwanza anakaa Mwanza, anaitwa Osman, afu akitoka huyo ndo Siwa. Siwa kuna dadangu mwingine, alafu mimi Dula mwingine wa kike. Alafu kuna kitu kimoja nyenye mkijua kutoka kwa Dula. Dula anapenda sana kuoa. Apendagi kuzinizini. Na maana Dula swala kuoa kwake liko mbele sana kuliko kitu chochote. Yaani baada ya kuachana na Zai hajafikiria. Na Zai yani anapenda kuoa. Kwa sababu anamtafuta mke mzuri, mwenye amani, mwenye upendo. Mtasikia ataoa. Zai alikuwa mke wangapi wada? Katika historia ya kuoa kwake. Alikuwa wa pili. Mke wa pili. Tangu achana mke wa pili mpaka sasa hajachukua tena. Hajachukua. Akichukua mtasikia, ila anapenda sana kuoa. Hajapata mwanamke anayestahili kuolewa kwa mujibu wa familia au yeye mwenyewe? Yeye mwenyewe bado hajapata. Kama dada, naamini utakuwa unajua za ndani sana. Singependa kuyataja majina ya watu, lakini natamani kujua lisemwalo lipo kwamba Dia X alikuja nyumbani. Hapana. Hajawahi, kwa sababu yani afu nasikia toto anaongea hivyo. Hakuwahi kufanya hivyo. Hakuwahi? Ulikana Dula akakwambia dada sio kweli au wewe unavyojua? Sio kweli, yani haijatokea, kwa sababu mimi nilikuwa kule kwake miezi tuseme kama si mwezi mmoja, yeye alisafiri alikuwa mkoani. Kwenye show za mama. Dula pia amekuwa akionyesha kutoku move on kwa ule mwanadada. Mmekaa naye na kumwambia kwamba sasa hivi achana na haya mambo, tafuta mwanamke mwingine au? Kwa nini unasema hivyo kama haja move on? Tumekuwa tukimsikia kwenye interview nyingi akisema kwamba ule mwanamke nilikuwa nampenda kupita maelezo. Na watu wamekuwa kihisi kwamba labda moyo wake haujatoka, anampenda sana, labda anataka arudi. Je, mpo tayari kumpokea kama wifi kama ikitokea kwamba Dula akamrejesha? Kama mwenyewe kimrejesha tunampokea kama mawifi. Mwenyewe kimrejesha tunampokea. Usema swala upendo upo kwa kila mtu. Upendo upo kwa kila mtu. Afu kiachileo alikuwa mkewe. Upendo upo. Kwa kimrudisha sisi tunampokea kama wifi yetu. Za ndani kabisa tunasikia Dula sasa hivi anatoka na Unstoppable Pendeza. Hizo ndio taarifa ambazo ziko mtandaoni.
kwamba Dula Makabila sasa hivi bebi wake ni Unstoppable, pendeza, pika, pakua, show za mama wanaenda wote, gari anamleta nyumbani anamrudisha. Ukweli uko vipi? Mimi hilo sijui. Hilo mimi sijui. Hawana mahusiano? Sijui. Wanayo? Sijajua. Sijaambiwa. Kama ikitokea kwamba Dula Makabila atakuwa anatoka na pendeza, wewe utafurahia kama dada au? Sasa kwa nini sifurahi jamani, kaka kapenda? Mimi anapopenda kaka na mimi nitapenda. Ile unapendeza anafaa. Kwa nini sifai mwanamke? Anapendeza mzuri, kwa anafaa kuwa wifi, anafaa kuwa mke. Unamwambiaje Dula Makabila? Cha kumwambia kama kweli anampenda muoe. Ndoa kabisa? Ndoa kabisa, tucheze tule pilau hapo tuburudike hatari. Wale leo Dula Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe kwamba ogopa sana mwanaume ambaye ana uwezo wa kumtuliza mwanamke wako. Yaani mkigombana huyo mwanaume ana uwezo kuja kuongea na mwanamke wako maneno fulani ya mahaba na akatulia. Siku yoyote anaweza kukugeuka na kutembea na mwanamke wako. Unahisi kama dada huu ujumbe ni wa kweli? Kwamba mwanamume ambaye si mume wako lakini ukipata hasira ana uwezo wa kukutuliza. Siku yoyote anaweza kutoka na wewe ikiwezekana. Hiyo inategemea. Inategemea. Kwa mimi ninavyoona kwamba ni kama ushauri. Ni kama ushauri tu naompa. Sasa hiyo tena paka kutembea na yeye. Hapo tena akili na kwa tofauti. La mwisho kwako. Anayempelekaga Dula Makabila kwa waganga ni nani? Kati ya wewe na Kwa nini? Wala naonaje naenda kwa mganga? Dula Makabila ndo DC wa waganga hapa kwa upande wa wasanii. Sasa hawezi kupata hiyo connection bila nyinyi wakubwa kwake kumuelekeza. Ndio maana nataka nijue nani anampelekaga? Ni wewe au ni dada mkubwa? Ngapeleke wala na mtu yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anaenda. Anaendaga mwenyewe. Sisi tunamsindikiza. Na sababu za kwenda kwa waganga hasa anawaambiaga nini? Amna, kuchafisha nyota yake tu. Hata namsindikiza. Mambo yake yaende vizuri. Unajua yule ni star, afu anakuwa na maadui wengi. Mungu anakuambia nisaidie na mimi nikusaidie. Yes. Kwa hiyo anachokifanya kama ni kujikinga yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaendaga kwa waganga na nyinyi mnamsindikiza. Na mwisho Dula Makabila kukupa hela alikupa shilingi ngapi? 300,000. 300,000. Nipa sana. Mwezi gani? Mwezi huu. Yeye ndo anifutarisha mdogo wangu. Unavyojua sifa mdogo wako Dula Makabila, ni mwingi wa kuonga au ni mbanaji sana wa pesa kwa wanawake? Sijajua kwa wanawake kama ni anaonga au ni vipi. Ila kwenye kuonga siwezi kusema kama ni anaonga kwa mpenzi wake. Kusafisha nyota. Kusafisha nyota, madomo ampende. Kinapendeza. Kumbe. Basi dada, sisi tunakushukuru. Okay, nashukuru Maya. Hii ndoa ya dada tuipe miezi mingapi? Ndoa ya dada? Wewe sio miezi. Yaani hii tuipe miaka hii zidi. Kuhakikishia kwamba mdogo wangu hapa sizingui tena. Yaani jinsi anavyompenda mumewe. Mama yangu, ungewaona, yaani sio tu mumewe ungemuona. Mabusu muda wote. Wanapendana. Yaani sio niwaambieje. Yaani ni wanapendana mpaka kupitiliza, mashaallah. Mwenyezi Mungu awajalie. Asante. Waendelee. Yeye nakwambia lazima tunampeleka Montreal. Wanapenda. Mwenzetu nani amna lazimia? Tunasikia aliyekuwa mke wa mume. Mimi sijui. Kweli? Mimi sijui. Mimi najua tu ni dada yangu kaolewa mmoja na mumewe basi. Huyo mwingine mimi sijui. Basi sawa, tunashukuru. Tumesikia za ndani kwamba amezimia baada ya kusikia huku mume kaoa, alafu kaja kusikia mke mwenyewe aliolewa kiboko kazimia. Mimi mwanangu hata sijui. Mimi najua tu damu kaolewa. Na yeye ndo wa kwanza, huyo alozimia hata simjui. Neno kuu uloambia dada yako baada ya kuolewa ni nini? Atulie kwa mumewe. Atulie kwa mumewe. Unajua kwamba na yeye wakati mwingine uaga? Kwamba uaga nini? Umemwambia atulie, na maana unajua kuna wakati mwingine na yeye uaga zinapanda. Yeye zipande. Unajua kuna kwenye mahusiano sio kila siku mtu ndo unaamka, ni sometimes tunaamka tofauti. Kubwa tu wasikilizane,
na mumewe, wapendane hivyo. Unajua katika ndoa kuna mambo mengi. Katika ndoa kuna mambo mengi. Kwa hiyo mshazu kama huna roho ndogo, huwezi kustahimili. Upo kwenye ndoa ngapi? Mimi sijaolewa, tafuta mume. Jamani, dada yake Dula wewe. Hapo mzuri hatari. Ndio kipenzi chake Dula. Akiona interview kwanza mwenyewe atashtuka Dula. Lazama. Wewe hapa ukioa unapewa na nyumba, yani Dula anakupa na mjengo, ikiwezekana na gari. Kuchunguza bala ya Dula. Kweli? Atakuchunguza. Watazamaji wanaweza kujiuliza ni kweli kwamba dada yake Dula ni wa 2000 au ni mimi sio 2000. Sidangani, mimi sio 2000. Wao ni mshangazi lakini wa kisasa. Mshangazi wa kisasa. Kwa anaonekana kishangazi. Mbona mbona na miaka 28? Eti naona kama mshangazi. Mimi mwenyewe kusema wewe sio 2000 nimeshangaa kwa sababu mtu akikuangalia kama 2005. Hapana. Mimi nimemzidi Dula miaka 2. Kwa mimi mkubwa. Makazi yetu yako wapi? Unakaa kwa Dula? No, nimepanga Kimara. Kimara Mbezi. Kimara mwisho pale. Kimara mwisho. Niko pale. Ila muda mwingi sana kwa kwake. Sometimes unajua ukaa nyumbani peke yako boring, unaenda kwa bro, unakaa unashinda nini siku 2 siku 3. Unavaa vitu vya samani na. Kwa nini? Dhahabu. Sio shamba dake Dula Makabila, kuna nini hapo? Mkono wa kulia kuna dhahabu, mkono wa kushoto unaona hiyo ni Tanzanite. Nani ananunua? Nani ananunua? Ni mwenyewe. Kweli. Na mwenyewe. Nashukuru na kazi yangu nzuri kwa hiyo vitu kama hivi nipigi chenga. Amina Vikoba bado anaendesha vikoba au anaitwaga Amina Vikoba kisa duka? Anauza vikoba. Alikuwa na movie ya vikoba. Ilikuwa gele movie Vikoba. Mimi nikazani na yeye anaendesha vikoba, nikataka kumuuliza haya ya Nicole ameyasikia. Hapana, alitoa ni movie ilikuwa inaitwa Amina Vikoba. Lakini wewe upo kwenye hivi haya michezo hii ya vikoba. Umo? Simo mimi. Hujawahi kuanzisha? Mwaka zamani kipindi kwa hata Kabila mwenyewe sio star, nilikuwa kwenye video mix. Sasa hivi ndo nimeacha. Hivi baada ya Dula Makabila kufanikiwa, kitu kikubwa ambacho amewahi kufanyia familia ni kitu gani? Yeye kukifanyia familia? Mbona vingi. Amekujengea nyumba? Anafanya kunifanyia mimi au kukifanyia familia? Hata wewe ni mwanafamilia wake. Mimi nansomeshia mwanangu. Anamsomesha mtoto wako? Kwa zinaenda kwa mganga? Zinaenda. Bana kwa mganga zendi nyingi kidogo. Sasa hivi una watoto wangapi? Mmoja. Na mtoto mmoja. Ananisomeshia mwanangu, namshukuru Mungu. Unajua watu hawatuamini kwamba hujaolewa. Kweli sijaolewa, natafuta mume. Jamani kama mume yupo kwa nioe. Kweli. Basi sawa, mimi nakushukuru. Tutakuja na mimi wapo wengi. Tutakuja kupiga story tena. Ushaniambia nyumbani Kimara, nitakuja. Tangu Kimara, karibuni sana. Niko tu mwenyewe alone na mdogo wangu yule pale naishi naye basi. Basi asante. Okay, asante sana.